cha board ya Parole Taifa, ilikuwa ni kikao cha 51, na hapa tupo board tumekamilika ya Parole, lakini pia iko secretariat ikiongozwa na kamishna mkuu wa magereza. Kazi yetu kubwa kama bodi ya Parole ni kutizama wafungwa kutoka magereza yote ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, na kuona ni wapi ambao wanakidhi vigezo vya kuweza kunufaika na huu utaratibu mzima wa Parole, ambao kuna vigezo vyake, na kisha kutimiza vile vigezo, utaratibu na mchakato unaanzia toka ngazi ya chini, hasa ngazi ya mkoa, na ikitoka ngazi ya mkoa inakuja katika secretariat ya taifa ya bodi ya Parole, alafu inakuja katika bodi kama tulivyo hapa. Sasa kwa leo tumekutana hapa siku mbili, tumekutana jana ndipo tulianza kikao chetu cha 51, na leo hivi tunazungumza punde tu ndio tumehitimisha hicho kikao cha 51. Katika kikao hiki cha 51 tulikuwa tuna majalada ya wafungwa waliopendekezwa 131. Kwa hiyo tulikuwa tuna jukumu ya kutizama kila jalada na kuweza kujiridhisha kwa mapendekezo yaliyokuwemo katika yale majalada, lakini pia kwa kutizama ni wapi ambao wanakidhi vigezo na kuwa na mtizamo uliokuwa mpana zaidi, ili tuweze kutenda haki kwa hawa ndugu zetu ambao wako magerezani. Kwa hiyo tumeyatazama hayo kwa pamoja kama bodi ambayo jumla yake ni 131, na katika hao tukakuta wamo 103 ambao wanakidhi vigezo, na ni hao 103 ambao tunawapendekeza, kwa sababu shughuli hii tukimaliza sisi sio mwisho, inakwenda kwa mheshimiwa waziri. Mheshimiwa waziri naye akiridhika, basi anatoa ridhaa yake, kwa hiyo mchakato unakuwa umekamilika, na hawa ndugu ambao wako magerezani wanaanza ile utaratibu wa kuwa katika Parole kwa mujibu wa taratibu na zilizowekwa katika utaratibu huu. Wale ambao hatukuwapendekeza baada ya kutizama pia, sio kwa kutokuwa na upendeleo na wao, lakini kwa mujibu wa taratibu tunavyoziona, vigezo tunavyoviona ni 28, ndio naweza kusema hawakidhi vigezo. Kwa hiyo ukichukua wale 103 ambao tunasema wamekidhi vigezo na wanaweza wakanufaika katika utaratibu mzima wa Parole, ukaongeza hawa 28 ambao tunasema hawakukidhi vigezo, jumla inakuja 131. Kwa hiyo nimeweza kuchukua fursa hii kuwashukuru sana sana wajumbe wa bodi kwa ushirikiano wao mkubwa kabisa tangu jana mpaka kufikia leo ambapo tumeweza kuhitimisha kazi ya kikao hiki, lakini pia kumshukuru kamishna jenerali wa magereza Tanzania ambaye amekuwa na sisi tangu tumeanza huu mkutano na wewe kikao pamoja na wajumbe wa sekretari. Utaratibu wa Parole ni utaratibu ambao umeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya bodi za Parole. Utaratibu huu unatoa fursa kwa wafungwa ambao wanatumikia vifungo magerezani ambao wamekidhi vigezo kwa mujibu wa sheria husika, wanatoka nje kwenda kwenye jamii na kumalizia kutumikia sehemu ya kifungo kilichobaki. Wakati wanatumikia kifungo kilichobaki, kunao utaratibu wa kuwafuatilia mienendo yao huko kwenye jamii mpaka pale atakapokuwa amehitimisha kifungo chake. Kwa hiyo ni fursa pia ya kuishirikisha jamii katika jukumu zima la urekebishaji wa wafungwa. Anatumikia sehemu ya kifungo akiwa gerezani, na baada ya kukidhi vigezo sehemu ya kifungo anaenda kuitumikia nje ya jamii, kwa maana ya kuwa kwenye jamii yake anaishi kule na akiwa anaendesha shughuli zake kama kawaida wakati ni mfungwa, na pale atakapohitimisha sehemu ya kifungo kilichobaki, basi anakuwa huru, anaendelea taratibu nyingine za
kuendesha maisha yake. Na kwa kipindi hicho ambacho anafungia sehemu ya kifungo akiwa kwenye jamii kwa utaratibu wa parole, jeshi la magereza kwa utaratibu tulioweka tunaendelea kumfuatilia, na pale anapokuwa amekiuka masharti au vigezo vilivyowekwa, wakati mwingine anaweza akarudishwa gerezani. Lakini tutoe taarifa kwa kweli, kwa muda mrefu tangu utaratibu huu umeanza umekuwa na mafanikio makubwa, sababu walio wengi wameweza kumalizia vifungo vyao kwa utaratibu wa parole, umekuwa na ufanisi mkubwa na kuonyesha kwamba wamejirekebisha na wanaendelea kufanya shughuli zao na wamekubaliwa na jamii huko walipo. Anafurahi kusema kwamba asilimia kubwa ya wafungwa hawa wameweza kutimiza vigezo na masharti na wakahitimisha vifungo vyao. Waliokiuka masharti ni wachache sana, chini ya 1%, lakini kundi kubwa la wafungwa walitimiza vigezo na wakawa wamemaliza sehemu ya vifungo vyao wakiwa kwenye jela. Hiyo inadhihirisha namna ambavyo utaratibu huu wa parole una ufanisi, hususan kuihusisha jamii katika swala la urekebishaji wa wafungwa. Kwa wale ambao wameshindwa kutimiza masharti kwa maana ya chini ya 1%, wito wangu na rai yangu kwa jamii, jamii iweze kuwapokea, kuwakubali na kuwapa ushirikiano, kwa sababu jukumu la urekebishaji wa wafungwa kwa utaratibu wa parole pia jamii inahusika kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana wanatoka nje ili wakaishi kwenye jamii, waweze kufanya shughuli zao na kuhudumia jamii husika kwa kurekebisha. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, mfungwa anapokuwa ametoka kwa utaratibu wa parole, kwanza wamkubali, wampokee na wampe ushirikiano, na imani kabisa kama watatoa ushirikiano wa dhati, basi hata wa chini ya 1% wanaweza wakafanikiwa kutimiza masharti ya parole na wakamalizia vifungo vyao wakiwa nje kwenye jamii. Kwa hiyo jukumu la jamii ni kubwa katika kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano kwa hao wachache ambao wanakiuka masharti na wanarudi tena gerezani. Kubwa zaidi ni kuwapa ujuzi na maarifa, ili ule ujuzi na maarifa wakitoka waweze kutumia katika kuendesha maisha yao. Kweli mwandishi wa habari ni kwamba huu ujuzi ambao wanaupata, walio wengi wakitoka wanautumia, na wakiutumia wanautumia kwa manufaa, kwa maana ya kuendesha shughuli zao. Ipo mifano hai ya wafungwa ambao wametoka kwa utaratibu wa parole au kumaliza vifungo vyao, wanaenda kutumia ujuzi huu na wanakuwa wazalishaji wazuri, wanapata kipato ambacho kinawasaidia kuendesha familia na hawarudi tena kutenda makosa. Na zipo shughuli mbalimbali ambazo tunawahusisha ili kuwapatia ujuzi. Tunavyo viwanda vidogo vidogo, ziko shughuli za kilimo, shughuli za ujenzi na shughuli nyinginezo. Kwa hiyo ujuzi wanaopata wakiwa wanatumikia kifungo, ujuzi huo unaenda kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba wanaendesha shughuli za kujipatia kipato halali, na mwisho wa siku hawarudi kutenda uhalifu, na hii yote ni kwa maslahi ya familia zao, maslahi ya jamii, ni pia maslahi ya taifa kwa ujumla.